Subscribe channel yetu kwa habari zote ambazo zinahusiana na michezo na magoli yote ya ligi kuu Tanzania bara unayapata hapa Great Sport Media. Lakini kampunyoka Matias Kigonya. Penalti ya namna ile ukifunga uwezi kutabasamu. Uwezi kutabasamu sababu alifuata kidogo tu sentimita 3 pale. Bao ni moja kwa Yanga akitangulia hivyo. Anakwenda kupiga mkwaju penalti kwa upande wa wananchi wa Yanga. Lusajo Mwaikenda dhidi ya Eric Johola. Lusajo Mwaikenda. Eric Johola, tuangalie sasa mkwaju huko kwa upande wa Azam FC. Mwaikenda anafunga vizuri kweli kweli. Lusajo Mwaikenda anaweka kambani mkwaju wa penalti moja moja. Alimtesa Eric Johola. Alimtesa kweli kweli Eric Johola. Mkwaju wa pili. Matias Kigonya. Akimwangalia pale langoni. Zawadi Mauya. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalti kwa upande wa Yanga. Jefti Mauya. Zawadi Mauya, mkwaju wa penalti dhidi ya Matias Kigonya. Mauya anafunga bao la pili. Penalti za namna hii kutabasamu inakuwa ni ngumu kwa sababu kwa kipa anafuata kule kule alipopiga Jizimo Loko, akaifuata tena Matias Kigonya. Penalti ya pili wanaweka kambani wananchi. Penalti ya pili wanafunga wananchi. Anakwenda Rogers Kola. Rogers Kola. Rogers Kola dhidi ya Eric Johola. Rogers Kola. Kina mwangalia Eric Johola. Rogers Kola. Kola anafunga. Fantastic penalty. Wanafunga penalty ya pili. Rogers Kola. Penalty ya kiufundi kweli kweli. Anateso hapa Eric Johola. Akiwa na jilaumu kweli, kwa nini anakwenda mbali na mpira. Zile mbili ambazo amepiga Yanga, Matias Kigonya alikuwa anazifuata. Sasa zamu ya Dickson Job. Dickson Job kwa jua penalti wa tatu kwa Yanga. Matias Kigonya katika sura ile, sura ya kupambana kweli kweli, yuko langoni Matias Kigonya. Anakwenda kucheza mpira ule sasa. Dickson Job anafunga. Fantastic penalty. Wonderful. Dickson Job anafunga mkwaju la penalty. Dickson Job. Wananchi kama wameambiana hivi, kule kule kulia, tunakomaa nako kule kule. Haya, penalty ambayo anakwenda kupiga Azam Football Club. Azam wana mbili, Yanga wana tatu. Eric Johola. Kenneth Muguna, mchezaji kimataifa kutoka Kenya. Kenneth Muguna. Kenneth Muguna dhidi ya Eric Johola. Anahema kwanza Kenneth Muguna. Haya, twende mwanawane. Muguna! Oh, safi kweli kweli anafunga. Kenneth Muguna anafunga, hakutumia nguvu. Alikwenda tu taratibu. Akampeleka Eric Johora mwanakwerekwe. Kaambia unapajua mwanakwerekwe. Akaenda kuiweka ndani ya kamba ile. Penalti ya nne. Feiston Kalala Mayele. Feiston Mayele. Feiston Mayele dhidi ya goalkeeper Matias Kigonya. Feiston Mayele. Haya. Mayele! Anaweka mpira ule pale ndani ya net. Anafunga Feiston Mayele. Mayele ndio amemhamisha Matias Kigonya. Alikataa kuhama vile vile Matias Kigonya. Feiston Mayele anaambia ndio mimi hapa. 4-3 ama 3-4. Yaya Zaid mwana wa Chamazi
anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Yahya Zaid, penalty ya nne kwa Azam Football Club. Tazama kwa makini, usipepese macho. Yahya Zaid anapiga chaza na kakambani, anafunga Yahya Zaid. Penalty ya nne, anafunga Yahya Zaid. Eric Johola anauzwa tu hapa, anakwenda kupiga penalty bila shaka. Mtu mzima dawa Sidon Tibazonkiza anakwenda kupiga mkwaju wa tano, anakwenda kupiga mkwaju wa mwisho kwa wananchi. Mkwaju wa tano, Sidon Tibazonkiza. Yale Rigala, Saido, anafunga kambani, mpira ule pale, Saido anafunga penalty ya tano akiwa anaomba. Saido anauweka mpira kambani. Ukitaka kujua penalty ni ngumu, hakuna mchezaji ambaye amefunga katabasa, hakuna. Akashukuru kwa Mwenyezi Mungu Saido. Kwa habari zote ambazo zinahusiana na michezo ndani na nje ya Tanzania, jibu ni moja tu, Great Sport Media. Hakikisha uwe tayari umesubscribe chini ya video yako hapo, utaona maandishi mekundu, hakikisha unabonyeza na like video hii ili uwe mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zinahusiana na michezo.